wako 46. Kura moja imeharibika, kura halali 45. Namba moja amepata kura 23. Namba mbili apata kura 32. Namba tatu apata kura 10. Namba nne apata kura 42. Namba tano amepata kura 44. Namba sita amepata kura 4. Namba saba amepata kura 6. Namba nane amepata kura 8. Namba tisa amepata kura 11. Namba kumi amepata kura 4. Namba 11 amepata kura 6. Washindi kwa mujibu wa kanuni, namba moja, namba tano aliyepata kura 44, tunaomba apite. Na upite na kiti chako. Namba nne aliyepata kura 42. Namba mbili aliyepata kura 32. Namba moja aliyepata kura 23. Mie katibu wa mkoa natangaza wajumbe hawa kuwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa. Kikao cha kwanza, naomba mnisikilize kwa utulivu, kikao cha kwanza kitateua mjumbe mmoja miongoni mwa hawa waliogombea, na hao nateua mie, sio mwenyekiti. Nitapeleka hilo jina kwenye kamati ya utekelezaji ya mkoa. Jina moja. Na hilo jina litakwenda kuwa miongoni mwa kamati ya utendaji. Tutaendelea kupeana ufafanuzi, kanuni zinabadilika kila kunapokucha. Mama Gama alisema pale jinsi kanuni zilizobadilika, lakini tutaendelea kupeana maelekezo. Lakini kwa sasa nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi njema hii, na niwahakikishie ambaye ataona hakuridhika, mlango wangu uko wazi kabisa. Utajiridhisha mwenyewe, utakuja utaona mwenyewe kile tulichokisema ndicho Mwenyezi Mungu alituongoza tukakisema, kile kilichomlichoandika wajumbe wa baraza la mkoa. Kwa maelezo hayo, naomba sasa wajumbe wa kamati ya utekelezaji wote sasa wasimame waje hapa mbele mwenyekiti. Sina kubwa la kusema, lakini nina deni kwenu. Nawashukuru sana kwa heshima mlionipa, na hakisha tuko pamoja, mtafanya kazi pamoja. Amen. CCM oyee. CCM chungwa mwana, samaki mkunje. Zangu niwashukuru sana. Sawa, anasema imani huzaa imani. Menionyesha imani na mimi naahidi kuwatumikia. Asante sana. Amen. Uchungwa mwana. Ayawi. Azima yamekuwa. Nashukuru sana ndugu wajumbe kwa kuniamini. Kwa imani yenu hiyo hapo, naamini nitatumika vizuri kushauriana na wenzangu. Naamini jumuiya ya wazazi itakuwa na mabadiliko makubwa sana. Asante sana. Wenzangu, mimi nashukuru sana kwa kura nyingi na kwa kunipitisha mimi kuwa mjumbe halali kabisa wa kamati ya utekelezaji. Naomba tuwe kwa pamoja, tufanye kazi kwa ushirikiano. Nasema kwamba hamjakosea kunichagua, lakini kazi iendelee. Nawapenda sana na tuko pamoja, asubuhi mchana jua mvua, tuko wote kutekeleza yale ambayo Mungu anampendeza. Asante. Tumepata kamati ya utekelezaji ya mkoa. Na imani hamkufanya kosa kuwachagua hawa ndugu zangu. Kwa tumeanza vizuri na tunaenda vizuri. Niwaombe sasa ndugu zangu, kwanza niwapongeze sana.
tuwe kitu kimoja, tumikie chama cha mapinduzi, tumikie jumuiya. Tuna deni kubwa kwa wajumbe hawa. Na imani iko siku watauliza, jamani tunachagua ni pale, nini kinachoendelea mpaka sasa hivi? Lakini mimi sina wasiwasi na nyinyi na kamati hii mliyoteuliwa. Baada ya kusema hayo,